Hello. Hello. Hello, Mwagi. Yes, go on at your big idea, sir. Hello. Mwangi. Yes, kuhana atia wagi karababu ni kweru watia. Babu ni nejega. Oku gati ya we. Nitu wali wabeja mungkoi. Eee. Nani kumtu watu alu tuwa. Ehe. Kini madala. Eee. Kwa natu rekote lutu ya wila mwudu ya lutu ya wila wale ea adikite hii. Eee. Nekoti ya kuwakiru wanu nyumba. Eee. Ado matinyo magoti mara magile hile. Eee. Na mwuduri usia ali ya taaduri ya tatu na miumwe. Eee. Koko koko wali ya ado wakile bake ule. Yes. Maloo gamena maudu wangu wani guwakuli. Eee. Iwa kutu tia ya kutuwa. Okay. No umani ya tiviri. Eee. Tutizia kutu ya kumu noe. Yes. Mika na gina tu wata kuhigiri ya kutu mreza ini. Legi muna wangitara. Hello. Mwagi ito. Yes, kuhana atia. Nidi ya naudi. Eee. Ah, mundu yeyo amulitaku. No wago kunyakiruwe no. Ah, gaida kimura ajime muno. Maudu mafata, ole treda adu maradio arume. Todo tuti hatu hega. Neguo. No kaya tu nikule kamale gire ni meri uoi. Yine damo onete maya, no wega, leke kaya tu igureda. Zawasana tu kaya tenelia girigiri. No muda adu mwono mundu yusio. Asanti, asanti sana. Hello. Wacho wako kwa? Kuhana hati ya jukuna wakila adhimo. Otie naka uruwe? Eee. Oke, gaiteri dafa na mutaraji wa hau. Aga idikete mono? Eee, nani alati ya wega? Eee. Odumajyo niyato baba ulira najira aje wega? Yes. Ato amenya hii hali ya tumeko watu kiereke. Eee. Uno tugire ege ya muradhime muno oi? Yes. Ona uke radhimo wacho wako kwa? Degye muno jukuna wakila adhimo. Hello. Hello, my dear. Yes, kuhana atia. Utina na uweja sangwa veni vya zukuma tulimaro. Karibu sana. Mbukuyo choko mwela atirele. Eh. Atia kwa choka sakini. Eh, 0704958600. Aya, liye kire yogo.